serikali ya Uhuru wakiwa na Raila Odinga hii handshake wameshindwa kuwapatia akina mama wazee, akina baba wazee, wale mayatima na wengine wameshindwa kuwapatia pesa. Ukienda kila mahali watu wanasema pesa haingiangi. Sasa Raila anatengea huku akidanganya watu ati akiingia atakuwa anapatia kila mtu maskini 1000 6. Uko wameshindwa na hii 200 2000 100 wameshindwa. Hiyo nyingine kweli wataweza? Waache kutuchukulia kiufala bana. Waache kutufulia kiufala. Hiyo mpango itapitishwa na nani? Itapitishwa na nani kule parliament ndio watu wanapewa tu pesa hivi? Pesa itatoka wapi kupatia watu? Sisi tunasema wa Kenya, we do not want handouts. We want a hands up. Vijana wanataka kazi, hawataka kupewa pesa wa kule leo kesho wakufe na njaa. Wanataka kazi wajitafutie. Hiyo ndio mfumo wetu wa Kenya Kwanza tukiwa na William Ruto. Kwa hivyo acha kulagai wa Kenya hatu wakijifanya watapeana pesa. Hiyo pesa ni uongo. Na tumedanganywa, tumechoka na watu wa siasa wakiomba kura. Ulimsikia Raila Odinga akisema ya kwamba ati bila manual register hakutakuwa na uchaguzi. Ameanza kuthreaten, anasema eti Chebukati this, Chebukati that, nini. Ameanza zile sera yake ya kukataa kura. Kwa nini? Kwa sababu tayari wanajua wanashindwa. Wamejawa na maji kwa tumbo, wanashindwa. Hakuna mtu ambaye anajua anashinda, anaanza kuattack referee. Wameanza kupiga referee na mawe kwa sababu anajua anashindwa. Huyu mzee amefinywa, ameteseka miaka mingi, amechoka. Hii kazi ya urais utapatia mtu amechoka, tuendelee na umaskini, ama utapatia mtu kama Ruto Chachari anazunguka Kenya yote, tupate pesa kwa mfuko. Hii ni kazi yako, hii si mambo ya huruma. Sisi hatuna mambo ya huruma. Yeye yuko karibu miaka 80. Yuko karibu miaka 80, 80 years. Huyu mdogo wake Madha Karua yuko huko miaka 70. Wanajiita baba na mama. Mimi nikiwaangalia naona babu na nyanya. Babu na nyanya. Tiwewe? Raila na Madha, kaeni nyumbani, pesa ya wazee itakuja on time. Itawachunga. Waachia vijana tushike Kenya, tuinue bottom up, tusonge mbele. Uchumi wa Kenya hivi sasa uko kwenye ICU. Mimi nataka kujiulize. Kenya yule kiongozi tunataka ni kiongozi mwenye nguvu ya kufanya kazi. Sio kiongozi wa kuongozwa na watu wengine. Ukweli wa mambo ni kwamba huyu rafiki yetu wa kitanawili amezeeka na amechoka. Anasema alifungwa miaka 9 akaumizwa na Moi kwa sababu alitaka kupindua serikali. Sio kwa sababu ya demokrasia. Amechoka.